kumsaidia. Tuendelee na mafundisho. Jumapili kadha zimepita nimekuwa tukipitia kuhusu kuokoka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja kwa safari refu kweli, kwa sababu tulianza kuangalia jina kuokoka lina maana gani, na tukaona maana ya kuokoka inamaanisha ni kutolewa katika janga fulani na kupelekwa katika mahali ambapo kuna amani ama kuna umesitiriwa mahali. Hivyo basi tukaona ya kwamba kuokoka sio kuvaa mavazi marefu. Tukasema kuokoka si eti kwa sababu mtu amevaa mavazi marefu inayofunika mpaka pale kwa nyayo na kuvaa kitambaa kimemfunika masikio, hiyo ndio ishara ya kuokoka. Tukasema hiyo sio ishara ya kuokoka, lakini ni ishara ya dini. Kwa sababu dini inakuambia ukifanya hivyo basi unaonekana wewe umeokoka. Tukasema tena kuokoka sio kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili. Tukasema ndani ya kanisa ama ndani ya kusanyiko ushirika kama huu kuna watu tofauti tofauti. Tukasema kuna watu ambao wamekuja ama wanaenda kwa ushirika kwa sababu wanataka ushirikiano wa wamama, wengine wanaenda kwa ajili wanahitaji kuwa waimbaji, wengine wanaenda kwa sababu wanahitaji muujiza, wengine wanaenda kwa sababu wanahitaji kuoa kwa harusi, wengine wanataka wazikwe vizuri watakapokufa. Na hivyo basi watu wengi wako kanisani na kila mtu kuna kazi ile ama kitu kile kimemleta. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba kazi ya mhubiri ni kusaidia matakwa yale hawa watu wamekuja nayo, waelekezwe matakwa yao katika takwa kubwa ambalo ni Kristo. Tukasema ya kwamba mhubiri kazi yake ni kuleta mawazo haya yote pamoja na waangalie focus yao iushungulie kuhusu Mungu na iache kuchunguliwa vitu vya duniani. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka pale tukaona ya kwamba kile mchungaji analisha watu ndio kinabeba wokovu au kinabeba kutokuokoka. Kwa nini? Paulo anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, kukubusha tu kwa sababu kuna wale wamefika leo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama na kwa hiyo mnaokolewa. Tukaona ya kwamba mtu haokoki kwa sababu amehudhuria kwa ibada Jumapili, mtu haokoki kwa sababu ameenda katika ushirika, mtu haokoki kwa sababu amekuwa memba wa kanisa fulani, lakini kuokoka unaokoka kwa njia ya kusikiza injili. Na ndio maana yake Paulo anasema ya kwamba ile injili uliyoisikia hiyo ndio imebeba wokovu, na anasema ile injili mlioipokea ni ile ambayo niliyoihubiri nanyi ndio mlioipokea. Hivyo basi injili hiyo ni moja, ile niliyowahubiri, ile mliopokea ni kuhusu injili na ni kuhusu nini. Tukaendelea pale ikasema katika injili mnasimama. Maandiko yakatuambia kwamba katika injili ndiko sisi tunasimama. Hivyo basi tukaona ya kwamba mtu ambaye ako ndani ya Kristo ambaye amepokea injili ako na uwezo wa kusimama bila uganga, bila uchawi, bila vitu vingine vya duniani, kwa sababu injili inampatia nguvu ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? So injili kazi yake ni kukusaidia kusimama wakati majangwa imekuja. Hiyo ndio wakati ambapo unapokea injili, inakusaidia kuelewa na kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Tukaulizana swali tukasema kuna watu wanaenda katika vyumba hivi vinaitwa kanisa, mtu anapewa maji ya kuweka kwa biashara, anapewa mafuta anointing ya kuweka kwa mlango wake, anapewa kifagio ya kufagia pepo, anapewa handkerchief ya kumsaidia kufanya mambo. Tukasema mambo kama yale inaonekana kwa sababu injili imekosa ndani ya nyumba kama ile. Kwa sababu injili ina uwezo wa kukusimamisha bila mafuta ya anointing, bila maji imeombewa, bila kifagio na bila vitu kama vile handkerchief na mambo kama yale, ama stickers hizi ambazo tunapeana za mwaka za maono ya nini ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba injili ni zaidi ya vitu vya kuonekana, kwa sababu ni injili ambayo inahubiriwa. So tukasema mhubiri ndiye anabeba kuamini kwako. So kile mhubiri anahubiri ndicho wewe unaamini. Ina maana mhubiri akihubiri vibaya kwako utaamini vibaya na unapokea mapokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So tukasema kama unataka kujiingiza katika hali ya kuelewa injili, ni lazima uhubiriwe injili. Wokovu unakuja kwa njia ya kusikia injili. Paulo anasema ya kwamba ni ile mliopokea, katika hiyo munasimama. Tukasema uandike ya kwamba katika injili nimesimama, na kwa hiyo munaokolewa. Tukasema wewe unaitwa umeokoka kwa sababu uliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa umeokoka kwa sababu ulifanya nini? Uliokolewa. Tukaulizana swali, kama unaitwa umeokoka na umeokolewa, uliokolewa kutoka kwa nini? Tukakuja hivyo, tukasema kuokoka, ulipookolewa, uliokolewa kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi. Hallelujah. So unaitwa mwokovu, unaitwa mwokovu ambaye ameokoka kwa sababu umeokolewa kutoka kwenye dhambi. Jina ni uliokolewa ama mumeokolewa ni jina ambalo linaonyesha past tense, sio present. Kama ingekuwa present ingesema mnaokolewa. Kama ingesema ni future, siku zijazo, ingesema mtaokolewa. Lakini anasema ya kwamba na katika hiyo injili mnaokolewa. Sahihi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unaposikia injili unafanya nini? Unapokea wokovu. Tukasema ya kwamba mtu akiwa anahubiriwa mambo ambayo ya fedha, mambo ya kuchukia maadui, mambo ya kuua waganga, hiyo haina uwezo ya kupa wokovu. Na ndio maana yake kanisani utapata watu, kuna wezi, kuna waganga kanisani, kwa sababu watu wale hawapewi nini? Injili. Tukasema definition ama ukitaka kuelewa kuokoka ni nini, sikiza ni nini huyo mtu huwa anasikiza. Wakati anapoenda kanisani anasikiza nini? Madhabahu mengi ambayo imeinuliwa hawahubiri kuhusu injili, wanahubiri kuhusu vitu, mali ya duniani, kuhusu vile utapata gari, vile Yesu atakufungulia milango upate gari, vile Yesu atakufanyia atakufanyia uwe milionea, vile utatoa sadaka ubarikiwe, vile mafungu yako ya kumi unapotoa itajazwa. Hiyo ndio injili watu wanazoea kusikia makanisani, na hivyo basi watu wale hawajaokoka, kwa sababu injili ndio inapaswa kuwaokoa. Lakini sasa kama ihubiriwi, wataokokaje? Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo. Na ndio maana yake ninarudi pale pale kwa mtumishi Moses, vile amesema. Wachungaji ndio wameweka corruption katika nchi ya Kenya. Utasikia ya kwamba corruption haianzi mahali pengine, inaanza kwa mchungaji. Sasa kama unaambiwa umpe Mungu fungu la kumi ndio akubariki, yani umpe Mungu kitu kidogo ndio akubariki. Haleluya. Utoe begu ili ufanye nini? Upanda begu ili ufanye nini? Barikiwe. Hiyo ni corruption. Unapatia Mungu kitu kidogo ndio afanye nini?
Tukasema mtu anayesikia injili ya namna ile kila siku ya Jumapili, kila siku ya katikati ya wiki hawezi kuokoka. Hizo injili hazina uwezo wa kumuokoa. Hivyo basi matendo yake na vitu vyote anavyokuwa anafanya itakuwa ni kuhusu mwili. Anaangalia vitu vya mwilini. Na ndio maana yake unaona saa hizi katika news kila jioni, angalia kuna mtu ameua mtu. Wewe angalia tu vizuri. Utasikia juzi kuna mtu aliua watu wote wake wa familia wote. Juzi kuna mtu ameua watoto wake wote. Hata jana kuna mchungaji aliua mke wake. Nani mchungaji? Wanaweza zile. Kwa sababu injili inayohubiriwa na watu hawa haina solution ya kuwaletea wokovu watoke katika mambo na matakwa ya mwili. Bado wamekita katika mizizi ya mali ya duniani. Yesu akauliza, nikiwapatia injili ya mali, ya kwamba mtu itamfaidi nini kupokea mali yote ya duniani lakini aupoteze moyo wa nani? Moyo wake. Yesu akataka kuzungumuza moyo wa mwanadamu ni wa muhimu zaidi kuliko mali ya duniani. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kulegelea, Yesu akapatana na kijana aliyekuwa tajiri. Mwambie jirani yako tajiri. Mwambie tajiri. Muulize wewe ni tajiri? Akakutana na kijana tajiri. Kijana tajiri alikuwa na mali, anataka kwenda mbinguni. Akauliza Yesu, nifanye nini ndio nipate ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, shika amri. Kwa sababu Yesu alikuwa ako chini ya sheria, kutimiza sheria. Akamwambia nini? Shika amri. Kwa sababu katika agano la kale ilikuwa hawezi kuhesabiwa haki bila kushika nini? Sheria. Halo? Kabla shika amri. Akamwambia, "Ah, kama ni amri nimezishika kutoka utoto wa nani? Kutoka utoto wangu." Yesu akamwangalia akampenda. Akamwambia, "Basi kuna jambo moja umebakisha. Nenda uze mali yako yote, wape nini? Maskini, alafu uje unifuate." Kijana akamwangalia Yesu, akampigia hesabu. Niuze mali, Prado yangu ile, niuze. V8, niuze. Ile nyumba yangu ambayo nimekaa sana na kaa vizuri na swimming pool na watoto wangu, niuze. Niuze hizi zote, alafu nimfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii mali yote nifanya nini? Niuze. Alafu nifuate Yesu. Hiyo hesabu haikufanya nini? Haikuingia. Haleluya, watoto wa Mungu. Akasema, kama hii ndio itanifanya niingie kwa ufalme, wewe na ufalme yako potelea pote, wacha mimi niendelee na mali yangu. Injili ya kuvalio mali ilianza kitambo, na ndio inaitwa injili ya Musa. Na ndio tukasema kuokoka katika Jumapili mbili zimepita. Tumeokolewa kutoka kwenye dhambi. Tumeokolewa kutoka kwa mwili self. Huu mwili wako umeokolewa kutoka kwa nia mbaya. Mwili huu umeokolewa kutoka kwa mwili selfishness. Na tena umeokolewa kutoka kwa sheria. Hallelujah. Amen. Umeokolewa kutoka pia kwa nini? Kwa sheria. Tukasema ya kwamba Mungu Yesu alipokuja alihakikisha ameondoa vitu hizi zote ili wewe ubaki umepumzika. Sema kupumzika. Sema mimi. Sema kwa sauti, sema mimi ndani ya Kristo nimepumzika. Yesu kazi yake hakukuja kukupatia Prado. Ukitaka Prado nenda katafuta pesa ununue. Yesu hakukuja kukupatia bibi mzuri. Ukitaka nenda katafuta wako wengi watapata. Ukitaka uzima wa milele kuja kwa Yesu atakupatia bure bila kununua. Sema amina. Amen. Basi kama ufalme wa Mungu ingekuwa unakuja kwa njia ya mali, yule kijana angeenda kuuliza Yesu afanye nini? Na alikuwa na pesa. Alikuwa tayari kupata uzima wa milele. Alikuwa tayari kuupokea, lakini aliposikia ya kwamba mali yake itaguzwa, yeye abaki bila na afuate Yesu hivi hivi. Maana ya hiyo ilikuwa ina maana hii, sikiza.
ilikuwa ina maana ya kwamba katika mali yote uliyopata kwa njia ya matendo ya mwili wako ni kitu bure unapokuja katika wokovu. Hiyo haijalishi kama wewe ni maskini, kama hauna pesa. Kwa Mungu mtu ambaye ako na mali hana mali, wote tunapoingia kwa Yesu tunakuwa kitu kimoja. Tunda sababu ni imani, si mali yako, sio gari yako, sio nyumba yako, ni kwa njia ya nini? Na ndio naona Mungu anajua kutoshanisha. Mtu aliye na mali atakula sahani moja, hawezi kula sahani mbili, anakula moja. Na hiyo moja inawezekana hata imaliza kwa sababu hana amani. Wewe unakula moja unamaliza na unatosheka. Haleluya. Choo unaenda moja. Nguo hawezi vaa mbili kwa sababu ana mali, anavaa nini? Haleluya, watoto wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu ametoshanisha watu kwa hali na mali. Ukimtumikia Mungu unapokea uzima wa milele. Haleluya. Ukimwamini Mungu unapokea nini? Uzima wa milele. Wapendwa, tumesafiri kwa hii wokovu, na sikutaka kuingia kwa mambo mengine mpaka tuelewe kuokoka ni nini. Haleluya. Nataka ukishika Biblia hivi ukifundisha mtu anaelewa. Hivyo basi wapendwa, tukaona ya kwamba tunaona huyu kijana alisema anashika amri, lakini ukweli ni kwamba hakuwa ameshika. Kwa sababu amri kumi zinazungumzia kuhusu upendo. Ameambiwa nenda uuze mali umpatie nani? Maskini. Yeye amependa mali akadharau nini? Maskini. Inamaanisha kwamba hakuwa ameshika nini? Amri. Kwa sababu amri zilikuwa zinaelekeza watu kwa njia ya karakta ya Mungu. Karakta ama behavior ama maisha ya Kristo ni upendo. Hiyo ndio amri ilikuwa inazungumza. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie mpenda jirani yako. Mpatie high five, mwambie wewe mpende jirani wewe. Wacha kungangana na pegi. Ukiona pegi zinaleta shida mpatie. Wacha kungangana na kamba za kuanika nguo. Ukiona zinaleta shida mnunulie mpatie. Haleluya. Amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Amen. Najua vitu vingine vinakuja kukujaribu tu. Mnakosana na jirani kwa sababu ya kamba za kuanika nguo. Si mpatie ununue zingine. Wewe ni mwana, wewe ni mfalme. Haleluya. Amen. Unakosana na jirani kwa sababu ya mahali kuhakisha jiko. Mimi nahakishaga jiko yangu nawekaga hapa. Mnakosana bule. Chukua, tafuta mahali pengine. Heshima, wisdom. Haleluya. Wana wa Mungu hawakai maisha ya kungangana na kusukiana na kufanya kama vile. Sisi tumejengwa juu ya upendo. Na wakati Yesu alizungumza kuhusu upendo kwa mtumishi huyu aliyekuwa mprofesa wa sheria, alisema ameshika, kumbe alikuwa hajashika. Kwa sababu sheria zilikuwa zimejengwa juu ya nini? Ya upendo. Pigia Yesu makofi mazuri. Vitu vingine watu wanakosana na majirani na maadui, wale wanaita maadui, ni kwa sababu ya kukosa kuelewa injili. Ukiona kitu kinakufanya ukosane na mtu, achana nacho, hata muachie. Hata kama ni plot, mtu amekuja mnangangana, hii ni yangu niliachiwa, achana nayo. Mungu atakupatia nyingine. Haina haja wewe ukose amani kwa ajili ya mali ya duniani. Haleluya. Muachie. Maandiko inasema ukifanya hivyo utamwekea kaa. Mungu anajua kama ilikuwa ni yako ni ya nani. Ni yako. Kama ilikuwa si yako, si ya nani? Si yako. Kuna vitu vingine usingangane. Mimi nataka kukufundisha, sitaki kukufundisha maisha ya urafi. Haleluya. Maisha ya urafi ndio yao, naambiwa fanyia Mungu hivi, Mungu atakupatia gari. Mungu, hiyo ni urafi. Sisi hatufundishi maisha ya urafi, unafundisha maisha ya upendo katika Kristo. Amen. Heri ukunywe supu ya omena ulale na amani kuliko ukule mkate na nyama ya choma na ulale ukiwa hauna amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, leo tunachukua mkondo mwingine tofauti, kwa sababu tunaangalia Yesu alimaliza sheria kupitia kufa
kwake msalabani alituondoa kutoka kwa laana ya sheria. Tulimalizia Jumapili iliyopita katika kitabu cha Warumi 10, na hapo ndipo tunarudi, alafu ndio tuweze kuendelea. Warumi 10 mstari wa kwanza, hapo ndio tunajikumbusha, kwa sababu hapo ndio tuliachia Jumapili iliyopita kwa wale ambao hawakuweko. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Dua. Katika maombi niliwafundisha maana ya dua, ya kwamba anaomba waweze kuokolewa, Waisraeli, Wayahudi waweze kuokolewa. Hiyo ndio ilikuwa maombi ya Paulo kwa ajili ya nation ya Israeli. Je, ushawahi keti chini ukaombea jirani, ukaketi chini ukaombea adui, ukamwombea mazuri, ukaombea watu mazuri? Wewe huwa unachukua muda wako tu kuombea mali yako na vitu vyako. Hiyo tunaita selfish prayer. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu nione ni wangapi wamenisikia vile nimesema. Nione kwa ishara ya mkono. Nimesemaje? Maombi yako inapaswa kupungua kutoka kwa selfish prayer, maombi ya kibinafsi. Maombi ya kibinafsi ni ile unaomba kila kitu ni wewe unataka. Baba, naomba unipatie gari, unipe hii, unipe hii. Paulo ameketi, haombei kuhusu mali, anasema ninawaombea ili waweze kujua. Nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu niwaombee Mungu ni kwa ajili yao ili wafanye nini? Waokolewe. Ushawahi keti chini ukaombea watu waweze kuokolewa? Haleluya. Salimia jirani yako kwa mkono. Mtingize kidogo. Haleluya. Muulize, ulishawahi ombea jirani? Hii wiki umeombea mtu aokoke? Hebu nione ni wangapi kwa hii wiki tu umeombea mtu aokoke. Mtu fulani ninamuombea Mungu amsaidie aokoke. Angalia sasa. Haleluya watoto wa Mungu. Paulo aliketi chini akaombea wana wa Israeli, Mungu afanye nini? Aweze kuwaokoa. Injili tumeona ina uwezo wa kuokoa. Kwa hivyo basi aliwaombea na akaenda kuwahubiria. So injili ndio imebeba ndio uti wa mgongo wa wokovu. Bila injili hakuna kuokoka, kwa sababu injili ndio iletayo wokovu, ndio iletayo kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninawaombea sana waweze kuokolewa, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi. Wana nini? Wana nini? Bwana Yesu asifiwe. Wana nini? Wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Juhudi ni nini? Ha? Juhudi ni nini? Bidii. Haleluya. Wana bidii lakini si katika nini? Katika maarifa. Haujawahi ona mtu ambaye ako na bidii lakini hana maarifa? Huyo ni mtu dejara sana. Ni wale watu wanaamini imani zingine potovu na uwezi kumtoa hapo. Watu wanakuambia unaamini ya kwamba Yesu anakuja kesho, anauza mali yake yote, uwezi kumtoa hapo. Anauza gari, anauza mali yake. Yesu anarudi kesho, na amedanganywa na baba yake ya kwamba Yesu anakuja kesho. Anauza kila kitu. Alafu anampatia hiyo fungu la 10. Na yeye yingine anatumia. Anangojea kesho. Akiamuka kesho, anapata kuna Yesu alikuwa anarudi kesho. Kumbe ilikuwa ni nini? Ni uongo. Mtu ana juhudi ya kuamini hivyo, lakini hana nini? Hana nini? Haleluya watoto wa Mungu. Hana nini? Maarifa. Sitaki uwe na juhudi bila maarifa. Ah, nataka uwe na juhudi na maarifa. Kwa sababu ukiwa na juhudi na uko na maarifa, ni ya nini Yesu alikutendea, wewe utafanya exploit. You will do exploit. Utafanya makubwa duniani. Sema amen. Amen. Uko na juhudi na huku kwingine uko na nini? Uko na maarifa. Ah. Oh.
Huyo ni mtu ambaye ni mzuri. Shetani haogopi mtu ambaye anaomba kila siku. Shetani haogopi mtu ambaye anaomba kila saa 9. Anaamka asubuhi na kuomba. Shetani haogopi mtu kama huyo. Shetani anaogopa mtu ambaye ana maarifa, anajua yeye ni nani na anajua Yesu alitenda nini. Huyo ndio mtu anayeogopa na shetani. Wewe unafikiria shetani hajui kuomba? Kabla hujajifundisha kuomba, shetani alikuwa anaomba. Hello. We are not called to be prayer warriors. Hatujaitwa kuitwa waombaji maarufu. Tumeitwa kuwa wahubiri wanao hubiria mioyo maarufu. Bwana Yesu asifiwe. You are not called to be prayer warriors, but soul winners. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Najua ninawaangalia sana. Sitaki kitu ipite mtu. Alafu, Paulo anasema, kwa maana wakiwa hawajui. Adani jina kufanya nini? Hawajui. Shida ya Waisraeli haikuwa kukosa mali. Ilikuwa ni kujua. Sijui kama umenielewa. Ilikuwa ni kujua. Maana hawajui haki ya Mungu, na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Ebu kwa haraka ni kuonyeshe kitu fulani. Tuko hapo hapo kwa Warumi 10. Ebu tufungue kidogo kitabu cha Luka 5 ni kuonyeshe kitu. Luka 5. Jana nilipokuwa ninakuja kutoka Mombasa kuja huku Kilifi, ni furahi sana nilikuwa kwa gari. Yaani Mungu alinipa ufunuo katika kitabu cha Luka 5. Nikapenda. Hebu sikiza. Nataka uone juhudi bila maarifa hiyo inafanyaje. Kitabu cha Luka 5 mstari wa kwanza. Ikawa makutano waliposonga wakasikiliza neno la Mungu. Adaline jina kusikiliza neno la Mungu. Nakumbuka nimewaambia wokovu unakuja kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusikiliza nini? Neno ambao ni injili. Yenye alikuwa amesimama kando ya ziwa ya Genesareti. Mstari wa pili. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Tatu. Akaingia katika chombo kimoja dicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha. Nataka usikize maneno haya. Hii ni maneno ya Yesu. Akafanya nini? Akawafundisha. Akawafundisha makutano ali chomboni. Yesu amekuja kama pale Pilates. Akaingia akapata kuna wavuvi wameketi upande ule, na kuna wengine wako upande ule wanaosha nyavu zao, na kuna meli ama boti za kuingia katika ziwa kwenda kuvua samaki zimekaa pale idle. Na akawaambia ya kwamba nisaidieni na chombo niingie ndani niweze kufundisha watu. Na alipoingia ndani, kumbe chombo alichoingia kilikuwa cha nani? Cha Simoni. Haleluya. Na alipokuwa ako katika chombo, akawa anafanya nini? Akawa anahubiri ama alikuwa anafundisha? Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya Kristo ilikuwa ni huduma ya kufundisha watu waelewe. Kumbuka Petelo hajamjua. Hata wale wavuvi wengine hawajamjua. Lakini Petelo amesaidia Yesu na meli yake ama boti yake ili aweze
kuhubiri injili akiwa amesimama juu yake. Ni kama vile hivi, hii tuwe tumekosa mahali pa kusimama, tuende kwa ile uwanja tunafanya injili, alafu mwenye uwanja atuambie kwamba hiyo nyumba nimejenga nusu, kanyageni hapo juu, mhubirie hapo juu. Hivyo ndivyo Simon Petero alifanya. Haleluya, watoto wa Mungu. Paulo Petero alijifundisha kutoa kutoka mwanzo. Sijasema pesa. Alitoa mali yake kwa ajili ya injili. Injili. Akatoa boat ili ifanye kazi ya nini? Ya injili. Sikiliza. Wakati Yesu alipokuwa katika boat akihubiri, akawa ananena maneno ya ajabu, akahubiri kuhusu kuja kwake, kwa ya kufa kwake, akahubiri kuhusu ukombozi anaowaletea mji wa Israeli. Akawahubiria, akawahubiria. Hebu sikiza ni nini kilifuata baada ya hapo. Akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, amemaliza, Simon alimwambia Simoni. Sikiza. Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Ukisoma Kiingereza inasema the right hand, mkono wa kuume, shusheni nyavu zenu kwa mkono wa nini? Wa kuume. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kushosha. Haleluya. Usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema nitazishusha nyavu. Nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitafanya nini? Nitazishusha nyavu. Sheria kazi yake ni kukufanyisha kazi ya kuchoka bila matunda. Petero anaonyeshwa mfano wa kushika sheria na juhudi. Ukisoma Kiingereza inasema I toiled. Toiling ni kufanya kazi bila kusimama. Nimefanya juhudi zangu zote usiku mzima, nimeenda nikazunguka kwa bahari kilindini, nikaingia ndani nikakosa anga hata samaki moja. Kwa usiku mzima, Bwana mkubwa, hatujapata chochote. Haleluya, watoto wa Mungu. Sheria ilikuwa haikupi kitu hata baada ya kufanya kazi kwa siku nyingi. Ilikuwa Petero anafundishwa na Kristo ya kwamba sio juhudi zako zinakupatia wokovu, si juhudi zako zinakupatia utere, si juhudi zako, ni kwa neno. I am the one who orders. Mimi ndio huzungumuza, na ninapozungumuza samaki wananitii. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikwambia kafanye, usiulize maswali, ingia ukafanye nini? Kwa sababu mimi nikisema samaki pia wameshasikia. Amen. Haleluya. Kamwambia ingia. Akaleta manunguniko, kama vile watu wengi wa dini huwa wanaleta manunguniko. Wakati unapoomba unaanza kunungunikia Bwana, tangu lini Baba, mpaka lini nitateseka, mpaka lini mimi nimekaa kwa kanisa kwa siku nyingi, niliokoka nikiwa class 8, niliokoka miaka mingi iliyopita Baba, lakini Baba anga sijapata kitu hata moja. Hiyo ndio kazi ya dini. Sijapata kila wakati, ninajipata dhambi zangu ndizo ninafanya tu, ninajipata mahali nilipokuwa nimetolewa ndipo ninarudi. Kuna mtu kama yule ambaye amekufa moyo. Hallelujah. Chochote ambacho umejaribu kufanya kwa juhudi zako imekataa. Unaanzisha biashara hii inakataa, unaanzisha familia hii inakataa, unaanzisha mambo haya inakataa. Lakini unapoanza kuhusisha Yesu, mambo inaanza kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya sheria inakupatia una makataimu, na unaanza kunugunika.
Ebu angalia. Musa aliambiwa aende Kanani. Ana Kanani ilikuwa ni mfano wa binguni. Akaambiwa ayapeleke wana Israeli Kanani. Alipokuwa jangwani, wapendwa nisikizeni kwa makini, alipokuwa jangwani akaanza kunugunika na wana Israeli wakaanza kunugunika. Mungu akamwambia kwa ajili ya kunugunika kwenu mtazunguka miaka 40 nyikani. Wakazunguka wana wananugunika. Ulululu Tana waanze safari ya kushukuru Mungu. Wananugunika. Mungu amewavusha Red Sea. Akawavusha, akawaleta upande mwingine. Akawapa wokovu. Adui hawakuwafuata tena. Baada ya pale, akakuja wakaokolewa. Maandiko yanasema moto ulikuwa unaongoza kuwazingira. Na wingu lilikuwa mbele yao. Moto ulikuwa nyuma yao. Maana ya kwamba Yesu alikuwa pamoja nao. Kwa sababu Mungu ndiye moto. Haleluya. Yesu ndiye wingu na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda hii sema amen. Oh, nitieni moyo wapendwa. Semeni amen. Si lazima tuwe washirika 200 ndio amen sikike. Haleluya. Na wale wanasinzia jamani. Tuache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya watoto wa Mungu. How can you afford kusinzia unapokuwa mezani baba? Ni kama uitwe na Uhuru Kenyatta alafu ukiwa kwa meza unasinzia. How? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua watu wengi wanaambiangwa na mimi situmiangi hiyo njia eti kwa sababu unasinzia ni pepo ya usingizi. Hiyo sio pepo. Ulikula sana asubuhi na ukakosa kulala usiku. Na usingizi inakuja automatic, sio pepo. Haleluya. Naturally hiyo usingizi ni zawadi Mungu amepea watu. So usitumie zawadi vibaya kanisani. Amen. Yesu asifiwe. Wakanugunika. Wakanugunika. Si tulikuwa hapo? Wana wa Israeli wakafanya nini? Wakanugunika. Hivyo ndivyo Peter alifanya. Anaambiwa na Bwana, chukua meli, ingiza kwenye virindi kule kilindini mahali kuko deep. Upande wa kulia weka neti na utapata samaki. Hapana Bwana, unajua nimekuwa huko usiku mzima. I tried the all night. Mimi nimekuwa hapo usiku. Haleluya. Akaanza kunugunika. Ambia jirani yako acha kunugunika. Yesu amesema tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Yesu ametutoa ni mbali na mahali anatupeleka ni mbali mno, kwa sababu sisi tunajijua. Maandiko inasema wanajuhudi lakini bila kujua. Wewe umepewa ujuzi na ukapewa kujielewa. Hivyo basi wewe ni zaidi. Haleluya. Sikiza wapendwa. Sikizeni wapendwa. Sikiza hapa. Injili ya juhudi ya matendo ni mbaya kuliko mganga, kwa sababu utakuwa unafanya kitu ili Mungu akutendee, lakini hatimaye unaanza kudai Mungu. Oh Mungu, unajua nimetoa mafungu ya 10 sana na sioni nini? Matunda. Oh unajua Mungu, nimeomba sana na sioni nini? Matunda. Unajua Mungu, mimi nimetoa begu sana, sioni nini? Matunda. Kwani Mungu wewe, kwani mimi nilikufanyia nini? Unaanza kutetesha Mungu kwa maombi yako. Unaanza kunugunika. Unaanza kunugunika. Hello. Sema mimi sio mtoto wa kunugunika. Kuanzia leo. Baba amesema nifanye. Na nitafanya vile amesema. Petro akaambiwa songesha meli, naye akaanza kunugunika lakini akajielewa. Baadaye akasema lakini huyu anayenena ni mtu tofauti. Kwa nini? Nimesikiza mafundisho. Alikuwa amesikiza nini? Mafundisho. Akajua huyu sio mtu wa kawaida. Halo? Kwa sababu walianza na nini? Na mafundisho. Baadaye kwa sababu ya kutoa meli, akaambiwa huyu mwenye hii meli basi achukue akaangalie samaki pale juu ya viridi na atapata.
Ukisenda katika dini inakwambia kwamba unapotoa mali yako kwa kazi ya Mungu, naye Mungu anakupea double double, kwa sababu samaki zilikuja double double. Lakini hiyo ni long gospel ya kwamba wakati alitii neno, kutii neno la Mungu ndiko kulimletea abundance. Alipotii neno la Mungu ndio kulimletea utele wa samaki, kwa sababu alisema kwa neno lako nitafanya nini? Nitafanya. Sio kupeana samaki kulifanya, sio kupeana meli yake Yesu ahubiri kulifanya nini abarikiwe na samaki. Ni kwa ajili ya neno lile Yesu alizungumza. The word that you hear can produce that to you or blessings. Amen. Neno lolote unalolisikia linaweza kukupatia baraka ama lijenge nini? Laana kwako. Na ndio manake unasikia watu wengi siku hizi hawaendi kanisani, kwa sababu waliambiwa na mchungaji wakitoka kwa hiyo kanisa yao watalaaniwa na mchungaji. We don't curse. As men of God, we bless. Hallelujah. Mtu yeyote ambaye anakupa laana na ajiita mtu wa Mungu, sio mtu wa Mungu, ni mtu anayofanya huduma ya shetani. Jumapili iliyopita tuliona ya kwamba shetani kazi yake ni kufanya nini? Ni kuua. Si tulikuwa hapa? Utauaje? How can you afford to kill? Wakati Yesu amekwambia bariki jirani, bariki adui, wamuombee mazuri. Hallelujah. The word that Jesus spoke gave birth to fish. Neno lile Yesu alizungumuza lilizaa samaki baharini. Na hivyo basi wakati alipozungumuza ya kwamba nenda, samaki zikasikia sauti ya Baba, na naye Petero akatii sauti ya Baba, naye Petero na samaki wakakutana. Hallelujah. Na wakaanza kufua samaki. Hebu sikiza vile kulienda. Hallelujah. Sikiza wapendwa, Simoni akajibu akamwambia Simoni akaingia katika chombo, mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilidini ukashushe nyavu zenu mvue samaki. 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kushosha. Hallelujah. Tumefanya kazi ya kufanya nini? Yaani kazi, juhudi zetu hazikutoa matunda. Tumefanya kazi ya kushosha usiku kucha, tusipate kitu. Tusipate kitu. Yaani kazi ya matendo yetu haikutupatia chochote. Wokovu wa matendo, ya kwamba wokovu ni wako kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kutubu, kwa njia ya kutoa, kwa njia ya kuja kanisani. Wokovu wa aina ile huwa inashosha. Hallelujah. Kwa inafanya nini? Inashokesha. Akachoka. Kwa siku mzima tumefanya kazi. We toiled. Nilikuwa najaribu kuangalia jina toil. Unajua toil ni kufanya nini? We toiled. Ndio huwa Waswahili wanaita kazi ya kushosha. Ushawahi kuwa umefanya kazi? Hebu niangalie kila mmoja. Ushawahi kuwa unafanya kazi uko kazini, unasikia kupumzika, lakini boss anakuambia hakuna wakati wa kupumzika zai. Unanielewa? Bwana Moses anaweza kuniambia, anaweza kunielewa kwa sababu anafanya kule. Umechoka, unasikia ja? Umechoka, unasikia huu mzigo niweke nini chini, lakini boss anakuambia no, time is not, this is not time of resting. Hii sio wakati wa kufanya nini? Kupumzika. Anakuambia fanya kazi. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walikuwa. Ilikuwa wakifanya kazi ya utumwa, kazi yao hakuna kupumzika. Siku tu wanapumzika masaa machache. Ni kama utoke hapa uende Saudia. Wale watu wanaenda Saudia, Mungu awabariki, awasaidie sana. Unaweza kupatana na boss, unaletewa nguo za nyanya, za nani, za nini uoshe, unagoja hiyo, kuna vyombo zimekugoja, na wao wakitumia vyombo huwa hawaoshi, wanatoa tu wakijua muoshaji yuko, wanatoa tu wakitumia, wakijua mtu wa kuosha yu? Alitoka wapi? Kenya. Alo, watoto wa Mungu.
Alafu kwa sababu hawatakai kuona mtu akiwa amepumzika, wanakuambia washroom mzima unamaliza ya watoto, unamaliza ya table room, unatoka nyingine, unaenda nyingine, kazi yako kutoka asubuhi mpaka jioni haupumziki. Hawatakai kuona mtu amepumzika. Because they see you as a slave. Wanakuona kama nini? Kama mtumwa. Paulo, Petero anatumia jina I toiled. Tulikaa kwa hiyo kazi ya kutafuta samaki whole night without full stop. Yani without even comma. Tumetoil for the whole night lakini hatujapata kitu. Hebu sikiza. Sema matumaini. Sema matumaini. Simon, tuweka mpaka kilidini. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya haya kazi kushosha usiku mzima, siku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sita, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Haleluya. Unapofanya kulingana na vile Yesu amevaa amesema, unapata utele. Haleluya. Hata unakosa mahali pa kuweka. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Yesu ndiye amesema ufanye. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Halo. Amen. Sijui kama tuko pamoja. Unajua hapa mimi nimesimama nasikia kuna waka. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Moses, kwa neno lako tutaweka nini? Nyavu. Wakaingia, walipoingia wakaweka nyavu, wakapata samaki mpaka nini? Neti. Ikafanya nini? Zinakatika. Eh? Zikaanza kukatika. Kwa hivyo vitu vya kuonekana vikaanza kukosa umaana. Neti ya kuonekana ikakosa nini? Umaana. Mpaka waliitana, I think waliitana. Hebu tusikie. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amesema nenda ukaweke neti, sio wakati wa kuanza kuleta confusion, sio wakati wa kuanza kuteta, ni wakati wa kufanya vile Yesu amesema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akisema ya kwamba wewe umepona, waache kuanza kusema nitaponaje Bwana. Haleluya. Ni wakati wa kufanya vile neno la Mungu limesema. Yes. Utakatifu ambao tunaopata kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya kusikia injili, ni utakatifu ambao ni mzito kuliko neti zetu za kibinadamu. Amen. Haleluya. Unapata utukufu mwingi unashare na majirani. Haleluya. Oh, wakawaambia majirani, "Jioni upande huu tushirikiane." Wakajaza pia zao. Wao nafikiria kulikuwa ni mchezo. Si baba ameitana. Ah, dadisi ameitana. Ah? Dadi alisemaje? Nenda kapeleke samaki. Wakasikia dadi ameongea. Twende. Ilikuwa hakuna eti kwenda wapi. Aliambiwa shusha nyavu. Hebu message. Hiyo inasema right hand. Hebu sema uone kama inasema right hand. Aliambiwa weke kwa mkono wa kuume. Anze first. Luka 5. Verse 1. Akaingia chomboni. Verses 4. 3. Verses 4. Verse 4. When Jesus had finished speaking, he said to Simon. Ndio, hebu chukua Biblia yako ya Kiingereza unisomee hiyo kwa Kiingereza. Chukua hiyo King James Version. Soma hiyo yako, alafu mfungulie huyu atasoma zote mbili. Soma hiyo kwanza. Nataka kupa ufunuo. Haleluya. Sema ufunuo. When Jesus had finished speaking, he said to Simon, take the boat into deep water and put your net in the water to catch some fish. Hebu fungulie yeye King James Version, verse 4. Luke 5, verse 4. King James Version. Kuna, hizi Biblia, diyo manake you need more than one Bible. Kwa sababu, hizi Biblia zimeandikwa na watu. Wamefasiri kutoka kwa Greek, wakaleta kwa lugha unayoweza kuelewa. So, wakitafsiri kuna maneno huwa wanaondoa.
kwa sababu wamekosa njia ya kuelewa. Five, four. Luka. Mpatie huyu afungue kitabu cha Luka jamani. Tunapoteza time. Luka 5:4. Unajua kuna ufunuo kwa kila aya ya Biblia. Na ujue nataka na kufundisha kuhusu mahali sheria, injili ya matendo. Peter alikaa for whole night. Whole night inamaanisha nilitoil for the whole night sikupata kitu. Samaki haitokagi mchana. Yesu amekuja mchana na ndio wanapata samaki. Hii inamaanisha what? Chochote ambacho Yesu anasema haijalishi weather, haijalishi nini? Inalishi vile Baba amesema. Mumepata? Hebu soma. Verse 4. When he finished speaking, he said to Simon, push the boat out further to the deep water. And you and your partners let down your nets for a catch. Master. No. Hiyo imetoa. Soma hiyo yako. Kuna kitu nataka usikie. Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the ship. And let down your nets for a draught. And Simon answered. Said unto him, Master, we have toiled all the night. And we have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the nets. Hiyo imetoa pia. Umeona sasa? Kiingereza ya King James Version inasema waweke neti kwa mkono wa kulia. The light hand. Kwa sababu the light hand it is the hand of authority. Light hand ni mkono wa authority, kwa Kiswahili ni wa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio manake maandiko inasema wakati tulipofufuka pamoja na Kristo alituketisha kwa mkono wa kuume. Because mkono wa kuume unamaanisha authority. So if you read from the original manuscript of the Greek, inasema the light hand. Kwa sababu the light hand ndipo authority ya Mungu ilitoka. Ya kwamba Peter mtoto wangu nimemtuma akakushika samaki. Naye samaki ikasikia, ikaenda kulingana na vile Baba alisema. Haikuangalia time. Haikuangalia masaa. Because what does not matter, it matters to Christ. And what does not matter, it matters to Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba mkono wa kuume akaweka nyavu wakazijaza samaki, chombo cha samaki, chombo cha pita kikajaa, neti ikawa ina uzito, wakaita marafiki wakaendelea kwa sababu ilitii neno la Mungu. Wakati unatii neno la Mungu, haijalishi uko katika nafasi gani na hali gani, vitu vinatii na kukuelekea. Hallelujah. Utakatifu tuliopokea kwa ajili ya injili ya Kristo ni utakatifu ambao umezidi macho ya mwanadamu. Haleluya. Umezidi macho ya nini? Ya mwanadamu. Paulo, Petro alikuwa anafanya mambo haya kabla hajakutana na Yesu. Kabla hajakutana na Yesu, katika ile aya unaona two dispensation. Dispensation ni nyakati, nyakati mbili. Wakati wa kwanza Peter alijaribu katika dispensation ya kutokujua. Akakaa kwa samaki akizitafuta all night bila kujua, akifanya kazi kikawaida kawaida. Vile anaenda huko, anaendanga huko kuchukua samaki. Lakini wakati Yesu alikuja, akamuingia katika mafundisho ya dakika kidogo. Akamwambia, wewe unaitwa hivi mwana wa Mungu, wewe mimi nitakusamehea. Akamfundisha. Akasikia huyu mtu ana injili. Akamwambia, ingiza neti kwa samaki kwa mkono wa kuume. Akasema, tumefanya hivi, lakini kwa neno lako nitafanya.
kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ndio linakupa wokovu. Hallelujah. It is by the word of God, the word of the gospel, you receive salvation. Hallelujah. Ni katika njia ya kusikiza injili ya Kristo, katika njia ya mafundisho unapata wokovu. Wapendwa, tukakuja tukaona ya kwamba agano hili la matendo ambalo Petro alifanya nalo usiku mzima halikuvua dafu, halikumbatia lolote. Na hivyo basi tukasema sheria ni part ya agano la kwanza. Sheria ni part ya agano la nini? Agano la kwanza. Agano la kwanza liko na sheria. Tukasema sheria hizo zilipeanwa kwa nani? Ha? Nani alitoa sheria? Wana wa Israeli. Zilipeanwa kwa wana wa Israeli. Nani alizitoa? Musa. Musa. Aha. Then tukaona ya kwamba ziliishia wapi? Zilipeanwa wapi? Mount Sinai, ndio. Tukasema agano hilo ambalo lilianzishwa na Musa kati yake na wana wa Israeli lilikuja likawaleta watu mpaka msalabani. Aya tatu ambazo naenda kumaliza nazo tukiingia katika fundisho la sheria vizuri, kwa sababu tutaanza kuzama vizuri tukiangalia vile sheria ziliisha. Hebu sikiza. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 10. Kumbuka tulikuwa katika Warumi 10, msisahau hiyo eh. Warumi 10 mstari wa amewaombea, sasa anaanza kuwafundisha. Sikiza mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Petro ilibidi aamini neno la Kristo ndio apate samaki. Kumaanisha kwamba neno la Kristo la injili lina nguvu kuliko matendo yako. Amen. Unajua watu wamezigiza injili hizi sana ya kwamba ukitoa fungu la 10 Mungu atalinda watoto wako. Wewe unafanya Mungu kuwa watchman. Hello. Unamlipa kila mwisho wa mwezi unampa fungu la 10 ili akulindie watoto. Kuna mmoja alituambia wakati nilipopoteza mtoto wakati umepita, kwa miaka ambayo imepita nilipoteza mtoto wa kiume. So wakati alipoaga yule mtoto, mtu akakuja kumfuata mke wangu, anaanza kumwambia, "Nyinyi unajua hakujua yeye ni mke wa mchungaji." Yeye akaanza kumfuata na kumwambia, "Unajua mtoto wenu labda alikufa kwa sababu hamkutoa sadaka ya shukrani kanisani." Na ajui yule anazungumza naye ni mke wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako na injili za kushangaza. Eti ya sadaka ya shukrani, kutoa shukrani kwa sababu mtoto umepatiwa na Mungu, ati ndio inalinda mtoto. Wewe umefanya Mungu kuwa watchman. Unamlipa. Haleluya watoto wa Mungu. Nikawa niko na time kubwa ya kumfundisha mke wangu Biblia, kwa sababu mambo ilikuwa inakuja kutoka kwa kona hii, watu wengine wanakuja kwa kona hii. Sasa ilibidi nimwambie rafiki yangu, Mungu hawezi kuua mtu. Mungu hawezi kuua mtu. Hata mtoto huyo amelala tu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu magonjwa ni baadhi ya consequences ya dhambi. Wale wanazunguka kule ketini chini huko, mmoja abaki na mtoto mwingine aketi. Haleluya. Kufa ni mshahara wa dhambi, ni mauti. Si Mungu anauanga watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kusema Mungu aliua na katika sheria zake anasema usiue. Mungu ataambia watu wasiue na yeye auwe. Haleluya watoto wa Mungu. Kuna mahali tunaelekea. Hiyo ndio inaitwa injili ya giza ya Petro, ya kungangana usiku mzima na samaki ya kupata yoyote. Mungu hawezi kuua wala hakuua katika agano la kale. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Wakati dhambi iliintroduziwa kwa njia ya Adamu, tulisema dhambi ilikuja kwa njia ya nani? Ya Adamu. So Adamu huyu alipoingiza dhambi duniani,
ikawa sasa dhambi imeingia katika asili ya wanadamu. Umeelewa sasa? So asili ya binadamu ikawa sasa, Mungu aliwaonya akawaambia mtakapo kula ule mti mtafanya nini? Wewe ukimzaa mtoto alafu unajua pale akienda hii njia ataliwa na simba, umwambie mwanangu usipitie hii njia kwa sababu ukipita hii njia utaliwa na simba. Umemwambia aende akaliwe na simba? Moses, tuko nawe hapa. Umemwambia nipitie hii ukaliwe na simba? Hivyo ndivyo Mungu alifanya. Alimwambia mkila huu mti mtakufa hakika. Aliwapatia information ya kwamba mnapochagua muangalie ni nini mnachagua, kwa sababu hapa kuna miti miwili, mti wa uzima wa milele na mkikula huu ulioko kwa katikati ya nchi ya Edeni mtakufa hakika. Akatumia jina mtakufa hakika, ilikuwa ni consequences ya choices zao. Watu wanakufa duniani kwa sababu ya consequences ya Adamu wa kwanza aliyeleta kifo duniani. Sio Mungu anaua. Ah, na si Mungu aliua firstborn. Wewe soma Biblia yako vizuri. Wacha kusomewa na watu. Hallelujah. Bwana Moses. Katika Agano la Kale kuna watu watatu hawakujulikana. Musa hakujua wakati shetani anazungumza na wakati Mungu anazungumza na wakati malaika anazungumza. Na kwa sababu alikuwa hana knowledge, sasa alikuwa analibikiza chochote ambacho anapoandika kitabu chake anasema ni Mungu. Kwa sababu it is the only supreme God alikuwa anajua. Hakuwahi jua ya kwamba kuna shetani na malaika zake walishirikishiki waliletwa nini duniani wa kifo. Kumbuka kitabu cha Yohana 8:44 ilituambia ya kwamba shetani ndiye mwanzilishi wa kufanya nini? Wa kuua. Yeye ni muuaji tangu mwanzo. Wewe unafikiria Mungu anaweza kuwa muuaji na shetani awe muuaji at the same time? Tuzungumuze, haleluya. Tuzungumuze hapa. Mimi namtetea Mungu, hawezi kuua. Ukiona mtu amekufa ni kwa ajili ya circumstances na zile vitu ambazo watu wanafanya duniani. Mtu amelewa pombe anapeleka gari vibaya anafanya accident, unasema ni Mungu alimchukua. Hii ati unapomzika ni Mungu amemchukua na Mungu aliyelipeana Mungu ndiye amechukua. Hiyo that is ignorance. Hallelujah. Amen. Hiyo inaitwa nini? Ujinga. Hello. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaweza kubariki mama na mtoto, alafu baada ya siku mbili akuja achukue mtoto? Yaani mwenyewe mnacheza na mai. God will never kill and he cannot kill. Mama amekaa miaka 10 na mzee wake bila mtoto, alafu hatimaye wamepata mtoto baada ya miaka 10. Alafu wakikaa miezi 6 wa furaha wakisherekea mtoto wao wa miaka 10, alafu ugonjwa uguje kama hii ya corona, ya kwamba mtoto agonjeke afe, useme ni Mungu ame... kwani Mungu huyu ni aina gani? Anagojea mtoto afike miezi 6 mpaka amuue mtoto? Halo. Ninajua ni kwa nini watu walikuwa wanakufa katika Agano la Kale. Kwa sababu Mungu alisema usi kule mti, uasi ukaingia, kifo kikaingia. Kifo kikaingia, sikiza sasa, hapa ndipo kuna maneno. Kuna kitu kinaitwa law of production katika uumbaji. Mungu alipoumba mahindi, Mungu hakutaka tena kuumba mahindi nyingine. Ile mahindi inafanya kitu kinaitwa multiplication. Unanielewa? Hivyo basi Adamu alipoumbwa na Hawa waliambiwa wazaane. Si Mungu atakuwa anaumba watu kila siku, ni wao wafanye nini? Wazaane. Hivyo basi wakati kifo kilipoingia, asili ya kifo ikazaana duniani. Umeelewa sasa? Umeelewa sasa? Kwa sababu inaitwa law of multiplication ya creation. Wakati Adam aliumba kifo na kuenda kuasi, alipoleta kifo duniani, kile kifo kije kajimultiply mpaka vizazi vya sasa. Amen.
Si Mungu anaua watu. Hallelujah. Amen. Kwa sababu Mungu anatawazia mazuri, anatuletea wokovu, atuokoe kutoka kwa hicho kifo. Hallelujah. Amen. Hebu nione kama tuko pamoja hapa. Sasa sikiza, ni kwa nini watu walipokea umaarufu wa kifo katika agano la kale. Wakorintho apili. Tatu. Oh, sorry. Wakorintho wa pili, tatu, mstari wa saba. Sikiza. Natumaini hilo tunalo mbele za Mungu. Tunaanzia mwezi mstari wa nne. Wakorintho wa pili, tatu, mstari wa nne. Natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa ajili ya Kristo. Si kwamba tuwatosha sisi wenyewe. Kama vile Petaro alikuwa anafikiria anatosha usiku mzima kutoa, si ya kwamba sisi tunatosha wenyewe, haleluya, kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Umeona sasa? Utoshelevu wetu unatoka kwa nani? The abundance. Utele unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Petero alitaka kufundishwa ya kwamba utele wa kila kitu duniani unatoka kwa nani? Wewe unajua watu wamezoea, wakiona gari, umenunua gari nzuri, umeingia Illuminati. Kwani Mungu hawezi kukupa utele duniani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa hapa Bwana Joseph, umeenda ukapata kaoda kako kazuri, ukanunua kaprodu, kanyenga kanyumba kazuri, ukanunua kagari kako kazuri na kafamilia kako hapo, watu wanaanza umekusema umeingia Illuminati, kwa sababu wanafikiria Illuminati ina nguvu sana kuliko Mungu. Shindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sitaenda upande huo kwanza, utakuja tu. Haleluya. Naye ndiye, si kwamba tuwatosha, naye ndiye sita, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali wa roho, kwa maana andiko huua, sheria kazi yake ni kuua. Haleluya. Kifo kimepewa supporting document na sheria. Ukiondoa sheria, kifo pia kinaondoka. Consequences inabaki. Umeelewa sasa? Matokeo ya tendo. Ni kama saa hizi useme mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka, nimeokolewa, alafu uende pale uone msichana anapita vizuri namna hii hivi na huku jua na ukimwi. Na si umeokoka? Umeokoka. Ukaanza kusikiza mwili. Vile inakuambia, mwili inakuambia, ameumbwa vizuri. Unaanza kufuata yeye, unakatia yeye, unaleta yeye, unafanya vile utafanya na yeye. Alafu mkimaliza vile mtakavyofanya, akuja kuambia, unajua mimi niko na ukimwi. Ukienda kupimwa, si umeokoka? Uko na ukimwi. Wokovu haiwezi toa ukimwi. Wewe ndio umeenda kuchukua. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ulisikiza mwili, roho alikukanya. Ukasikiza nini? Mwili. Mwili ukakupeleka, ukaenda ukachukua ukimwi mwenyewe, ukapeleka kwako nyumbani. Halo. Unapopeleka ukimwi kwako nyumbani, usianze kusema, "Oh, Mungu sasa hiki." Wewe ungesikia kutoka mwanzo, wakati ulisikia ma feelings, roho alinena ukakataa kusikia, ukasikiza mwili. Halo. Consequences ya tendo hilo ikakuwa ni nini? Ni ukimwi. So utakuwa una ukimwi kama kubusho. Na hata ukikuja hapa ni kuombea, nitakuombea kama mtumishi wa Mungu, na inaweza kubaki kwako kama ukubusho ya kwamba ulienda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapa? Consequences ya tendo ulilolitenda inafanya nini? Inabaki. So Adam alipotenda tendo, consequences ya kila mtu. Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 17 inasema kifo kilifika duniani yote. Watu wakawa sasa wanakufa. Lakini pia Yesu alipokuja kwa neno lake tunapata kutakaswa. Sema amen. Tunapata kufanya nini? Kutakaswa. Tunapata kukombolewa. Sema mimi nimekombolewa. Piga Yesu makofi mazuri basi. Sikiza.
Kitabu cha Wakorintho wa pili tatu imesema ya kwamba sheria huua. Hebu soma Kiingereza. Who also had made us able ministers of the New Testament. Not of the letter, but of the spirit. For the letter kills. The letter kills. Law kills. Sheria huua. But the spirit gives what? Life. Lakini law hupea nini? Uhai. Hebu soma Kiingereza hiyo ya hii version. So sheria kazi yake ni kuua. Na ndio maana yake wakati Yesu alipokufa msalabani alituletea wokovu kutoka kwa dhambi, akatuletea wokovu kutoka kwa mwili safi, mwili huu. Na akatuletea wokovu kutoka kwa sheria. So wokovu uko na diversity ya kung'olewa kabisa kwa hisia zako za mwili, umeng'olewa kutoka kwenye dhambi yenyewe na umeng'olewa kutoka kwa sheria inayokueleza dhambi zako. Haleluya. He made us able to be servants of a new a new agreement. From himself to his people. This new agreement is not a written law, but it is of the spirit. Of the spirit, The written law bring death. The written what? Law. Sheria iliyoandikwa kwa mkono kwa Musa ilileta nini? Kifo. So dini na vitu vingi vinavyotegemea sheria zimekufa. Hazina uhai. Hata wokovu wao ni kama ya kufurumiwa. Mtu amekaa tu kanisani lakini amechapa. Hello? Mimi sitaki ukae kanisani na ukae kama umechapa. Nataka ukae kanisani na ukae glorious. Bwana Yesu asifiwe. Sio kukaa namna hii, namna hii unakaa glorious. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kwa hiyo siku nyingine, sitaki kwenda hiyo direction. So sheria inaleta nini? Sheria inaleta nini? Umeelewa sasa? Sio Mungu analeta nini? Bwana Yesu asifiwe. So kuokoka ni kuamini ya kwamba umehamishwa kutoka kwa sheria. By the way, dini nyingi ambazo zinafuata sheria hawazitii sheria. Kuwa wana fake, they are Pharisees. Wao ni mafarisayo. Wanashika sheria wakati watu wanawaona, lakini wakiwa nje ya hiyo sheria hawazitii. Ndio inaitwa death. You do to impress. Unafanya hizo vitu kufurahisha watu. Ndio naona watu wengi wanaofundisha masheria. Wewe usivae mini skirt kanisani, usikuje na kichwa ambacho hakijafunikwa mpaka kwa masikio. Ukiwapata katikati ya wiki ndio wanaenjoy mini skirt, ndio wanaenjoy kusukwa nywele, ndio wanaenjoy zile vitu ambazo wamekanywa, kwa sababu kazi ya sheria ni ku point makosa, na watu wanapenda kufanya zile vitu wameambiwa wasifanye. Haleluya. Angalia sana wewe utaniambia. Ukianza na dini zote zile zina sheria, usifanye hivi, usifanye hivi. Angalia zote, hata wakati hawaendi huko wanakoenda kuabudu, wanafanya vile wameambiwa wasifanye. Hello? Kwa sababu it brings what? Death. Death here inamaanisha separation. Separation here inamaanisha kiroho na kikuonekana. Na hata vile matendo yako unafanya ni imekufa. Na ndio maana yake Petero alitoil for the whole night. Akitegemea injili ya matendo yake. Alitegemea injili ya kupata matunda kwa matendo yake. Wakati huu Yesu akataka kumfundisha ya kwamba wakati unapoingia kwa huduma yangu si kwa matendo yako, ni mimi huwa ninasema. Halo. Wakati Yesu anasema kwa maisha yako, mwili unanyamaza. Amen. Hali zinanyamaza, zinasikiza Yesu. Haleluya watoto wa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Haleluya. Aya ya mwisho. Aya yangu ya mwisho. Je, sheria hizi ziliondolewa kwa njia gani? Ziliondolewa kwa njia gani? Niko na aya nyingi za kufundisha, lakini nataka nikupe moja kwa leo. Alafu tuonane Jumapili ijayo. Kitabu cha Waefeso 2. Kitabu cha Waefeso
mbili, anzia mstari wa kumi. Kuokoka ni kuamini ya kwamba umezaliwa na Yesu na umeingizwa kwa agreement ya roho. Mwandishi amesema pale ya kwamba tumefanyika kuwa wahuduma wa agano jipya. Haleluya. Wa agano la roho. Halo? Agano la nani? La roho. Kwa sababu kazi ya sheria ni kuleta, ni kukuonyesha dhambi na makosa, sio kukuletea utakatifu. Naye kazi ya Yesu na msalaba wake ni kukuletea utakatifu. So unapopokea wokovu kwa maisha yako, hauendi kulingana na sheria za wanadamu katika njia ya wokovu, unaenda kulingana na vile unaongozwa na roho. Je, roho wa Mungu anaweza kukufundisha ukaue mtu? Bwana Yesu asifiwe. Waefeso umefika? 2:10 soma. Azia 9. It was not the result of your own effort. Si kwa matendo yako. So you cannot brag about. So hawezi kujisifu kwa ajili ya hiyo. God has made us what we are. Mm-hmm. In Christ Jesus. Uh-huh. God made us mm-hmm. to do good work. Yesi tumeumbwa kwa jinsi ya Yesu. Kiswahili nasema ya kwamba wala si kwa matendo mtu awaye yote asija kajisifu. Wokovu si kwa matendo yako ili usije kajisifu. 10. Maana tu kazi, sisi tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo. Tumeumbwa ndani ya Kristo ili tukatende matendo mema. Na Jumapili nikawaambia hatutendi matendo mema ili tuwe watakatifu, lakini sisi ni wana wa Mungu tayari, tumeokolewa, ni wana, ndio maana yake tunatenda matendo matakatifu. Haleluya, watoto wa Mungu. Wala siko matendo mtu yeyote asije akajisifu, ambayo tokea awali ndugu aliyetengeneza ili tuenende. 11. Kwa ajili ya hao kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mliokuwa watu wa mataifa, wa zamani nyinyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mnaoitwa mataifa. Hapa anazungumzia watu ambao ni watu wa asili, wamezaliwa wakiwa kama vile Mkikuyu, asili yao ni Kijaruo, asili yao ni Kigiriama. Anawaita ya kwamba wao ni nini? Ni watu wa mataifa asili. Umeelewa sasa? Kwa asili. Wao sio Wayahudi kinini? Kiasili. Lakini ni watu wa mataifa wa nini? Kiasili. Anasema kwa jinsi ya mwili mnaoitwa msiotahiriwa. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatahiriwa, wengine walikuwa hawatahiriwi. Hivyo basi anasema na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini. Hazungumzii mambo ya roho hapa, anazungumzia nini? Mwilini. Okay. Anasema zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Watu wa mataifa walikuwa hawana nani? Kristo. Mhm. Alafu mumefarakana na jamii ya Israeli. Sasa mmeona amekuja kwa Israeli. Mumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano na ahadi ile. Haleluya. Mlikuwa wanaume ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Umesikia? Watu wa mataifa hawakuwa na agano na ahadi ile iliyopewa nani? Musa. Hawakuwa na hawakuwa partakers wa agano la kwanza la Israeli lilokuwa la nini? La sheria. Haleluya, watoto wa Mungu. Agano la matendo na juhudi halikuwa lao. Watu wa mataifa kutoka mwanzo hawakupewa sheria, wana wa Israeli ndio walipewa sheria. Maandiko inasema lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi ya amani. Katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Haleluya. Sisi tunajumuishwa kuitwa waokovu pamoja na jamii ya Israeli, pia wakaletwa karibu. Sisi tukaletwa karibu, ndio maana yake tunaitwa kanisa. Kuna kwa Biblia kuna tatu. Kama unaandika andika. Ndani ya Biblia kuna watu aina tatu. Aina ya kwanza Wayahudi, aina ya pili watu wa mataifa, aina ya tatu kanisa. Kanisa ni product ya watu waliookoka kutoka kwa Wayahudi
na kwa mataifa wanapoamini ndio wanaitwa nini? Kanisa. Umeelewa sasa? Hao ndio wanaitwa kanisa la Mungu. Kama vile wewe umetoka kwa Wagiriama. Moses ametoka Western. Mwingine ametoka Ukambani. Umeelewa? Lakini zote tunapoingia hapa ndani ya kanisa la Mungu hatu define watu kulingana na kabila. Umeelewa sasa? Tuna define watu kulingana na imani. Tunaamini kuhusu Kristo. Kwa hivyo kabila yetu ni nani? Ni Kristo. Umeelewa sasa? So kila kabila hapa inafaa na kila kabila inapaswa kupewa uongozi hapa kwa mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo. So tunapokutanika hapa tunaitwa nini? Kanisa. Kanisa sio hili nyumba. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii sio kanisa. Hii ni nyumba ya kutusaidia tusinyeshewe na tusifanye nini? Tusipigwe na jua. Halo. Wewe na mwingine na mwingine aliyeamini, nyinyi ndio mnaitwa nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba lakini sasa lakini sasa katika Kristo nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu. 14 kwa maana yeye damu, kwa damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi zote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akabomoa kiabaza cha kati kilichotutenga. 15 naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Aliondoa uadui kwa njia ya nini? Ya mwili wake. Ndio maana yake kufa kwa Yesu ni very important kwa mwili wake. Kwa mwili wake ndio sheria. Aliondoa nini? Sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja. Haleluya. Umeona hapo sasa? Hawa wawili Wayahudi na watu wa mataifa wawe nini? Aliondoa nini na nini? Sheria. Akaondoa nini nyingine? Amri. Akaondoa nini? Maagizo. Zote nikawaambia Jumapili iliyopita zilikuwa ngapi? Ha? Sheria, amri na maagizo zilikuwa ngapi zote? Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa ngapi? 600 na ngapi? Na 13. Haleluya. Maagizo na sheria na amri zote zilikiwekwa pamoja katika agano la kale la wana wa Israeli zilikuwa ni ngapi? 600 na ngapi? Tukaulizana swali. Hebu tuulizane swali hili. Ya kwamba kama wana wa Israeli walipewa sheria 613, hawakuzishika. Tutakuja kitabu cha Danieli. Danieli 9 inasema kwamba hawakuzishika. Na ikawa Danieli alipokuwa ameenda kuomba akiombea jamii ya Israeli wasiangamizwe, ndio akapewa ufunuo wa kufa kwa Yesu msalabani. Mimi napenda kitabu cha Danieli sana. Haleluya. Kitabu cha Danieli 9, enda usome, tutaelekisoma Jumapili ijayo. Akaonyeshwa vile hekalu itabomolewa kwa 72 weeks na vile Yesu atatoka, atakufa msalabani kwa ajili ya kuokoa kizazi cha wana wa Israeli na dunia mzima. Haleluya watoto wa Mungu. Sasa wapendwa, kama wana wa Israeli waliopewa sheria 613 hawakuzishika, je, wewe utashika? Wewe utashika? Sheria ya barakoa imekushinda, utaweza 613? Oh, si ulipewa sheria ya kuweka barakoa? Kama imekushinda, utaweza 613 za Musa? Haleluya watoto wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Swali lingine, Waswahili wanaulizanga, wanasema Waswahili ni wakali. Wanasema ya kwamba kama wenye pembe wana wa Israeli walikuwa wenye pembe, walishindwa. Sebuse wewe kipara. Wewe utashindwa, utaweza? Wana Israeli walishindwa kuweka sheria, wakashindwa kuzitumikia. Ukitaka kusoma hiyo, nimekupatia kitabu cha Danieli 9. So kuja tena kwa kitabu cha Warumi 2. Hizo ndizo aya tutakuwa tunasoma Jumapili. Inasema walishindwa kuziweka. Je, wewe utaweka? Ndio maana yake Yesu akaleta wokovu kutuokoa kutoka kwenye sheria.
akazigongelea msalabani kwa mwili wake, akaondoa sheria, akaondoa laana ya sheria, na akaondoa amri na maagizo iliyokuwa imeandikwa na Musa. Akaondoa zote akaziweka kando, akaumba mtu mmoja mpya, adalani jina mpya. Maandiko inamalizia pale ikisema akaumba mtu mmoja mpya, naye akiisha kuondoa ule wadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya, mtu mmoja mpya, mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. So wokovu ni wokovu kwa sababu tumeletwa kwa jamii ya Mungu, tumeletwa kufanana na Mungu, tumeletwa kama vile yeye alivyo. Tunaitwa jamii mpya ambayo haina historia. Haleluya. Tunaitwa nini? Jamii mpya bila nini? Historia. So ukisikia mtu anakuambia kuna laana za mababu zinakufuata na umeokoka, potea. Mwambie mimi ni jamii mpya. Katika nani? Katika Yesu. Katika Kristo. Watu wanabebeshwa mizigo. Nimekuambia hapa tena ya kwamba huduma ya agano la kale ya kifo inabebesha watu mizigo. Mtu amebeba sadaka ya kondoo apelekee mchungaji ang'oe maraana. Sijui kwetu hatuolewi, sijui kuna madhabahu ilipandwa ya kwamba ndio manake hatuolewi, hatuwezi nunua gari kwetu kwa sababu kuna madhabahu ilipandwa. Hizo ni abadhi za wabunwasi ambazo watu wameweka kwa ajili ya kukua pesa yako bure. Ninakwambia Yesu kama alishindwa kwa msalaba, sadaka yako haitaweza. Haleluya. Kama sadaka ya kufa kwa Yesu haikuweza, hiyo laana za mababu na madhabahu za mababu kung'oa, sadaka yako haiwezi kung'oa. Maandiko imesema kwa damu yake alituondolea kiambaza, akatuondolea hizo sarakasi za agano la kale za kutoa damu na kondoo, akaondoa, akatuondolea sheria, akatuondolea mambo hayo na akatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mwana wa uhuru. Na sio Uhuru Kenyatta. Haleluya. Haleluya watoto wa Mungu. Amen. Nimeona watu wamepanga laini, wanaenda kumuona mchungaji awafanyie maombezi. Nikawahurumia. Nikasema hawa ni wale watu wanajuhudi lakini bila nini? Maarifa. Haleluya. Wanajuhudi lakini hawana nini? Maarifa. Wamepiga laini wakaombewe, na mtu amebeba sadaka na amebeba sababu ya kwenda kuombewa. Mchungaji akitoka pale anaitisha roli, anaitisha pickup, anaitisha gari mbebe pesa yake ili amepata kwa hiyo siku isiende ikaenda na wezi. Halo. Kwa sababu amezoa kuzoa. Mtu amekuja akaambiwa kwenu kuna nini na nini. Na nikawaambia Jumapili iliyopita ya kwamba kitabu cha Yohana 8 mstari wa 48 imesema ya kwamba shetani ni muongo kutoka mwanzo. So mtu yeyote ambaye anaozungumza na pepo, wanaongea na pepo na kuzungumza na pepo na kuamini pepo, yeye ndiye mwenye pepo. Yesu hakutuambia tukanene na pepo, alituambia tukazikemee na kuzitoa kwa jina lake zitoke. Nitakuja kuwaonyesha hapa katika kitabu cha Acts. Ni vile muda umeenda. Mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi, anafanya biashara ya pepo. Alikuwa mjuzi wa pepo. Wakati Paulo alikuja akatoa yule pepo, watu wenye hiyo pepo wakasikia vibaya, wakasema sasa biashara yetu imezorota. Kwa Biblia iko. Kwa sababu watu hufanya biashara na pepo. Jumapili hii unatolewa pepo, Jumapili nyingine unatolewa pepo, na ukitolewa lazima ununulie mchungaji kitu fulani. Hata ni huduma ya ukombozi. Huduma ya ukombozi si kutolewa pepo. Huduma ya ukombozi ni kukubali ya kwamba kwa njia ya imani kwa Kristo umeokolewa milele. Umepewa wokovu milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaniangalia hivyo kama hamujasikia hii maneno? Haleluya. Hamujaona mtu anazungumza na pepo mami? Mbona mnaniangalia kama mmeshangaa?
Wewe unatoka wapi? Ni nani alikuleta hapa? Toka ukienda. Alafu namwambia, "Sitoki." Sitoki. Yeah, unaanza kungangana. Sitoki mimi. Toka, sitoki. Toka, sitoki. Toka, sitoki. Masaa mawili nipita imepita mkifanya toka, sitoki. Toka, sitoki. Wewe ulisikia wapi Yesu akengangana na pepo? Atitoka, sitoki. Kama Yesu amesema hata hajaongea na samaki, kwa neno la Kristo amemwambia Petero, nenda kachukue samaki huko vilindini. Kwa mkono wa kulia weka pale nyavu, utapata. Samaki zikasikia hiyo sauti ya baba na hazikuambiwa ziende zikakuja zenyewe. Wewe unaniambia kwamba utatoa pepo waseme sitoki? Haleluya watoto wa Mungu. Amen. Lazima tuondoe sarakasi kanisani na tuweke neno la Mungu. Haleluya. Ukisikia mtu anazungumzaga na pepo, hiyo pepo ni yake. Hata Jumapili ijayo utawekwa tena. Na huwa hizi pepo ni za ajabu kwa sababu huwa zinagojea umalize ukuje kwa ibada. Moses, unakuja kwa ibada asubuhi, unaabudu, unamaliza kuabudu, unaomba, yani pepo imekaa ndani tu inagongoja. Umeomba, umefundishwa, uko ndani ya ile tu, pepo iko pale inagojea mpaka wakati ibada inaisha ndio uingiwe nayo. Mpaka fungu la 10 haiwezi kuja kabla fungu la 10 hujatoa. Wakati umetoa fungu la 10 tu pepo inafanya nini? Inakuja. Tricks. Bwana Yesu asifiwe. Tricks za kukutangamiza mawazo na kukushika, hauwezi toka hapo. Pepo imekuja ikahudhuria ibada kutoka asubuhi. Yaani mimi hapa nikae na wewe hapa. Kutoka asubuhi uko na pepo inaningoja nikutoe baada ya ibada. Maandiko inasema wakati walisikia neno la Kristo, Petro na Filipo walikuwa wanafundisha Samaria, watu waliposikia injili pepo zikaanza kutoka zenyewe. Hata Petro hakuwa na habari wala mkutasari. Injili hutoa pepo, haisi ngojee mchungaji mpaka aje amtoe. Kungekuwa na mtu ana pepo hapa, zikekuwa zimeenda kitambo, tungekuwa tunamuona tayari ndio hizo zinaenda na hatungeshughulika na yeye. Tukasema Mungu anamhudumia. Haleluya. Amen. Tukasema huyo pepo ametoka hivyo. Unajua watu wanatakanga sarakasi. Ndio wanakuja kuona. Sisi hapa hata ukianguka hapa ukiwa na pepo unapiga kelele, hatutakuwa na shida na wewe. Tutasema Mungu anakuhudumia. Tukimaliza kuhubiri tutakuja kwako. Kwa sababu pepo huwa anakuja ili watu wasisikie injili. Analeta interruption. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sidhani ya kwamba utakaa hapa mpaka ibada iishe kama uko na pepo ngoja nikutoe pepo. Mpaka pepo itoe fungu la 10 na sadaka. Baada ya kutoa sadaka na nini ndio inaanza kutolewa. Hiyo pepo ni mzuri, inakaa mpaka inatolewa, inatoa sadaka. Yaani watu wana mchezo sana na neno la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema ya kwamba kwa jina la Yesu tumeumbwa mtu mmoja mpya bila historia. Hauna madhabahu ya kwenu umekufunga. Umefungwa tu na akili zako. Ndio ile tulianza nayo ya kwamba wana ujuzi lakini bila nini? Maarifa. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Haleluya watoto wa Mungu. Amen. Ningependa upokee maarifa, ujielewe, ujijue, ujue jinsi ya kufundisha maandiko. Watu wanawekelea Mungu, oh Mungu ndiye ameua, Mungu ndiye amefanya, Mungu ndiye amefanya, kila kitu kifanyika ni Mungu. Nitakuja kuangalia hiyo katika Christ realities. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Una sasa Biblia. Asubuhi ya leo nikipenda uelewe ya kwamba Yesu hajakuja kufanya kazi ya kubahatisha. No. Mungu hajakuja kufanya kazi ya kubahatisha. When God does everything or anything, he does it permanently. Wakati Mungu anafanya kitu katika maisha yako, anafanya hicho kitu permanent. He does not recycle his decision. Hachukui njia ya kurudia rudia. Ati unaokoka leo, kesho umeanguka, unaokoka tena. Ukiokoka na ukiamini leo,
ya kwamba Yesu alifufuka kutoka kwenye wafu unaokolewa. Hallelujah. Injili hiyo imebeba wokovu, imebeba urejesho katika maisha yako. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, wenye nguvu na uweza ni wewe. Asubuhi ya leo unapoenda nyumbani, na kupatia neno la kishua la kueleweka. Anaposema ndio, ndio yake ni ndio. Amesema amekuokoa, umeokolewa. Amesema amekuponya, umeponywa. Amesema umeoshwa, amekuosha. Oh, wewe amini vile ametenda msalabani kwa ajili yako. Pokea uponyaji huo. Pokea urejesho kwa familia yako. Pokea chochote unachohitaji sasa katika jina la Yesu. Chochote ambacho ulikuwa unatarajia kufanya kwa mwaka huu, pata kwa fullness ya Mungu katika jina la Yesu. Kuna watu wanajenga majumba makubwa makubwa, ulitatamani wewe ukafanya hivyo. Nami nasema ya kwamba kwa neno la Mungu utafanya. Samaki zilitii na wewe pia zitatii neno lako, kwa sababu maisha haya itatii neno lako, kwa sababu wewe unawekwa misingi ya Kristo. Natangaza ya kwamba chochote ambacho unatumaini kufanya mwaka huu utafanya katika jina la Yesu. All the resources na fedha na mali ni mali ya Mungu. Natangaza ya kwamba upate urejesho kwa ndoa yako, upate urejesho kwa familia yako, kwa jamii yako, ukaeleweke na wakatambulike katika jina la Yesu. Wewe sio mtoto wa kulaaniwa, ni mtoto wa kubariki. Nakutangazia katika madhabahu ya Kristo ya kwamba umenenewa mema katika maisha yako, umebarikiwa katika maisha yako, utaenda mbali kwa ajili Yesu ametenda hayo katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba umebarikiwa. Pokea baraka kwa kusema amina. Pokea baraka za Kristo katika jina la Yesu. Sema mimi ni mtoto wa kufaulu. Chochote kinachohitajika kwa ajili ya kujenga kanisa nitapata katika jina la Yesu. Chochote ninachohitaji kwa ajili ya ndoa yangu nitapata katika jina la Yesu. Chochote ninachohitaji kwa ajili ya familia yangu, locate me now in the name of Jesus. We walk in the supernatural. Samaki zilikuja kwa muda wa dakika chache. Haijalishi ni miezi mingazi vitunayo, Mungu ataifutisha na mambo yako itakuwa sawa katika jina la Yesu. Na kunenea baraka na kunenea ushindi kwa doa yako, kwa sababu umepata takaswa, umepata msamaha, umepata wokovu. Chochote Mungu anafanya ni permanent kwa maisha yako. Hautarudi kukaa vile ulivyokuwa tena, lakini utakuwa mtoto wa kunawili, wa kufaulu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya watoto wadogo walioko mahali hapa. Naombea baraka, amani. Tunaomba utupe watu wa kuwafundisha watoto hawa, walimu wa watoto. Tunakuomba ukawalete wakaweza kufundisha watoto hawa, wa kucheza vyombo na watu wa kushirikiana kwa ajili ya huduma hii, waweze kuwaleta katika jina la Yesu. Tunapokea baraka zote za rohoni zika
kadhihirike kwa ulimwengu wa kuonekana sasa katika jina la Yesu. Wewe ulioko ndani ya nyumba na hujaokoka, rudia maneno haya, sema asante Yesu kwa sababu umeniokoa. Mimi ni mwana, ninaamini kufa kwako msalabani kumenipatia wokovu, kumenipatia hekima, kumenipatia kujua. Asante kwa sababu kufa kwako msalabani na kufufuka kwako kumeniokoa. Na ni katika jina la Yesu. Wewe umeokoka. Barikiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Wale wako mbali kule.